Keeps Nini. Oh, okay. So. Oh, so. So, so. Okay. So. Number 1036-1439 is validly nominated
for the National Assembly election in Kakamega County. It's dated this 18th day of January 2021. Duly signed and affixed our official. I want to say congratulations. And also humbly request you to abide by our electoral vote for the political campaign, you and your team. Otherwise, I wish you all the best as a next leader and an executive. Chairman, is that here? We visit the book. So. Minico. Yeah, it's fine. Iko sawa. Can I get the signal? Are you guys okay? Mutosawa? Yes. Asante sana. Kwa niaba ya wenzangu ambao tuko nao hapa, mimi kama Musalia Mudavadi, party leader wa ANC, IBC,
imepokea stakabadhi za candidate wetu Peter Oscar na Mulindo, na wamezichunguza na wamedhibitisha kwamba ziko halali, na yeye sasa ndio candidate kirasmi wa chama cha ANC kwa kiti cha ubunge cha Matungu constituency. Mimi nataka niwaambie, kwa sababu tuko hapa na ndugu yangu Senator Moses Masika Wetangula, ambaye ndio party leader wa chama cha Ford Kenya, na wajumbe hapa tutawataja. Tutaangalia list nitaje. Niko na Agoi, niko na Chris Wamandwa, niko na Sakwa Bunyasi kutoka Nabale, tuko na Mwenye Kingi Wale kutoka Butere, tuko na Ferdinand Wanyonyi kutoka Kwanza, Senator wa Kakamega hapa, Senator Cleophas Malala, nani mjumbe sije hadi nataka ni kazi na Bilianga, tuko na hapa kazi na Bilianga kwa vamis, tuko pia na daktari ya mkoa Nangwe, mnamjua, hata rafiki yangu wa Mats, na pia mwenyekiti wa ANC ambaye ni Kelvin Lunani yuko hapa, na wengine wengi ambao ni MCS na wanachama wa Ford Kenya na ANC. Tumeamua kwa kauli moja kwamba sisi tuko na safari ambayo imeanza Kabuchai na inaanza Matungu pia, ya kuhakikisha kwamba Ford Kenya na ANC wanafanya kazi pamoja, wanakuwa na candidate mmoja. Sisi hatujasimamisha mtu yeyote kule Kabuchai, na Ford Kenya hawasimamishi mtu yeyote hapa Matungu. Munaelewa kabisa? Ndio. Wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri? Piga makofi. Kwa hivyo sisi tunataka tutuombe watu wa Matungu kwamba tafadhali, wakati wa hii kampeni tulimzika ndugu yetu Murunga, lakini watu wa Matungu lazima wazidi kupata huduma za mjumbe wao. Kwa hivyo sasa tunawasihi kwa unyenyekevu kabisa, mumpigie Peter Oscar na Mulindo kura pazi ili tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka wa 2021 awe mjumbe wa Matungu, aanze kuhudumia watu mara moja. Tunaelewana kabisa? Mimi nataka niambie watu kwamba tumechoka na wale watu ambao wanapenda kusema kwamba sisi tumetawanyika. Tumefanya nini? Nyinyi mfikirie tu. Ni kwa nini kuna interest ambayo haieleweki kwa constituency ya Matungu? Watu wamejaa hapa, wanarundikana hapa, wanataka umusukume, wanataka umnyang'anye haki yenu, wengi sana. What is the special interest Matungu? Matungu ni cosmopolitan, lakini ni boma ya Wawanga na wana Matungu wote. Mimi nataka tu ni waombe hii boma hii ya Matungu mtusaidie safari ya kuunganisha watu wa Murembe ianzie hapa. Itakuwa namna hiyo. Umeamua? Kila polling station, kila sublocation, kila ward, mtembee na mwingie jiji, hata pahali wanaenda kuchota maji kwa spring mpaka hapo.
mukajiondoa kwa minyororo ya hiyo miaka 15. Sasa mtu mwingine analeta hiyo minyororo tena ambalishi wetu kubali. Hata jana walifukuzwa. Mtakubali? Hata jana walifukuzwa. Mtakubali? Basi mimi sitasema mengi, nataka tukiseme kama ANC tunashukuru ndugu zetu Ford Kenya. Because we are now united. We are sending a very serious message to the people of Kenya. Sisi, tukishikana hivyo, we shall give you direction for 2022, where we shall have only one candidate for the presidency coming from this part of the world. Tunaelewana kabisa? And that is why we are saying you are the ones who will open the door. The people of Matungu, you shall open the door. Don't allow us to walk alone. You must open the door so that you can walk as a united people, and we shall win the presidency of this country. That is the message, and the symbol of that message is going to come through Peter Oscar Nabulinda, and in Kabuchai it is coming through Majimbo Kalasinga. Asante sana. Kabla hatujaalika candidate, nataka niombe ndugu yangu Senator Moses Wetangula aje aseme kidogo, alafu tupeane mjumbe wawili watatu hivi ndio tulete candidate. Na tunatambua Mrs. Oscar Nabulinda yuko hapa. Mwana harusi wetu wa leo, fesisha hiyo mic kwako. Peter Oscar Nabulinda. My brother Musalia Mudavadi, you talk of here? Yeah, no. My brother Musalia Mudavadi, wabunge wetu, akiwemo Senator wa Kakamega, MCS wetu, wa Kenya wenzetu, nenda ya Mulembe. Tukiwa hapa leo, ni safari ambayo asubuhi tumeanzia Kabuchai. Mimi na ndugu yangu Musalia, tumesindikiza Majimbo Kalasinga wa Fort Kenya kukapuchai, amepeana karatasi zake zimekubalika. Now he is the presumptive MP of Kapuchai. Hapa tumeleta Peter Oscar Nabulinda wa ANC party. He is now the presumptive MP of Matungu. Na lazima mjue kura iliyopita, huyu Peter Oscar Nabulinda alikuwa mtoto wangu hapa. Alikuwa wa Ford Kenya. Na alizoa kura zaidi ya 10,000. Murunga akipata 12,000 na kitu. Wale wengine walitapatapa kule chini. Wakati kura imetokea kwa sababu ya unfortunate loss of our brother Murunga, sisi kama Ford Kenya tukasema hii kiti ilikuwa ni ya ANC, urithi wake huyo wa ANC. Na Peter Nabulinda alikuja kuniona, nikaongea na ndugu yangu Musalia, nikamwambia accept Peter akuwe candidate wetu because he is in pole position kuchukua hiki kiti. Leo tuko hapa kumuonyesha ndugu zetu na inji mzima kichwa kwamba nyinyi watu ya Matungu na Kabuchai, the destiny of the unity of the Mulembe nation is now hanging on your shoulders. Na nyinyi lazima muonyeshe na mudhibitishe ya kwamba wakati wa kuchekelea mtu wa Mulembe, wakati wa kuchezea mtu wa Mulembe, wakati ya watu kuja na kutuambia sisi wao ni watu wa Mulembe kutuliko sisi, wakati watu wanatoka nje na kuja na kusema watatupanga kwa sababu hatujajipanga, umekwisha. Huko Kabuchai kuna mbunge moja anayekemea mrengo wa Tangatanga. Ameanauzi huko ya kwamba ANC na Ford Kenya tumefield candidate Matungu na Kabuchai ambao ni maskini na wao wana pesa. Nabulinda pengine hana pesa. Yeye ni maskini wa pesa lakini tajiri wa watu. Yes. Utajiri wake hauko kwa pesa ambazo asieleweki zilitoka wapi.
utajiri wake huko katika watu wa Matungu ambao watapiga foleni nyuma yake na kumpigia kura tarehe 4 mwezi wa 3. We as the people and the leaders of this region, as we prepare to go to other parts of the country, tunataka wananchi wetu mjue all politics are local. You must come from a strong family to form a strong community, to form a strong nation. And as we go to build a strong nation, it will be idle talk if we do not take care of our backyard and our primary constituency, that is the Mulembe Nation. That is why we are here today. Sisi kama Ford Kenya, hatuna candidate hapa. Na tumeambia IBC, tapeli yeyote asiingie hapa, akijidanganye kwamba yeye ni candidate wetu. Yes. Signature ya kuleta candidate wa Ford Kenya inatoka kwa hivi vidole viwili. Yes. Na you are truly here. Baba wa Roma. Hakuna mwingine. Kwa hivyo tukitembea hapa tunajua Musalia na mimi nawa ndugu zetu wote tutakuwa kama vile Yesu alisema kwa Biblia. Alipoitwa kuja ndugu zako wako pale, alisema hapana, ndugu zangu ni wale niko nao. Yes. Na hao ndio ndugu zetu. Don't let us down our people, because we shall not let you down. Yes. And this journey will only be fulfilled and achieve the dreams of our forefathers if this collabo, this unity of purpose attracts everybody to join with us. Of course, there will be Judas Iscariots as usual. Yes. Tunawajua wala ambao wanajidanganya kuwa what they are not. Wakiingia hapa, sisi tunajua nyinyi vijana muko gangare na muko macho. Na tuko tayari kuonana na wao mundu. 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 Hakuna cha kucheza. Kura ni chombo cha kutafuta uongozi, and this is defining our future. Don't let anybody write any chapter for us. We shall write our own chapters in our book of history, our book of politics, and our book of going to the future. Amen. Sawa sawa? Amen. Sisi hatuna maneno mingi. Mutatuona hapa. From here to Kabuchai is 10 minutes. From Kabuchai to Matungu is 10 minutes. Tutakuwa tunachapa rally asubuhi Kabuchai, Matungu afternoon. Next day tunachapa Matungu morning, Kabuchai afternoon. Na wale wote wenye nia njema, hii safari si ya Musalia na Weta, ni ya sisi zote. Thank you. Haya, sasa nitataja wajumbe kidogo kidogo. Acha nianze na Chris Songeren. Haya, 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 Matungu oye! Oye! Kabulinde oye! Oye! Musalia oye! Oye! Weta oye! Oye! We are here today to send a strong signal as the Mulembe Nation. And I want people to listen to me clearly. Today, as the Mulembe Nation, we are here united behind Oscar Nabulindo. The other candidates have been sponsored by our enemies. And you people, the Mulembe Nation, we've been a laughing stock for so long. Today you are determined, 2022, to have a Muria president. Are you ready for that? Yes. Are you ready for that? Yes. If you are truly ready for that, we want people to know that Matungu is not Musambweni. Yes. We want people to know Matungu has their own honors. Yes. We want people to know that Luhya Nation has changed. Yes. And has changed because we are solidly united behind none other than Osika Nabulindo. Wakileta hiyo pesa, murarue hiyo pesa. Mama ya kupiga kura, hatutaki Waluhya watu wanatutumia sisi kama mtungi ya busa. Wengine wanakuja wanatudanganya, ati mimi ni Mluhya 13th generation. Na hata ajui Kiluhya. Nasema shetani afanye nini? Shetani afanye nini? The demonstration of Luhya unity begins here in Matungu by voting for Oscar Nabulindo. Sisi kama chama ya Simba, chama ya Ford Kenya, kuna mkora mwingine amekuja hapa with a fraudulent signature. Na tumeambia IBC, tumeangalia kila kitu, akikuja hapa kesho, arudishwe kule nyumbani, ambwambie
I don't have your certificate. I want to take a police. Kwa sababu sisi for the Kenya, hatuna mtu mwingine, tuna support na Bulindo for the sake of the real unity. Yes. Abandi we rumurie. Ibalamu. Na munyuko bora liba kuru wa silaba wa ulire. Na kumutamba kwa kila wanyama kasa ka chihuibuwe. Wale wanatembea huku kwa kiasa ka chihuibuwe. Na wambia shetani afanye nini? 2022 Muluya amebadilika. Mjinga akierevuka mwerefu ako wapi? Na mnajua president ni sisi wa Luya. Asanteni sana na Mungu amani awabariki. Kabla mjumbe nisamee. Chairman, sema kitu kidogo. Ni chairman wa watu wa Matungu hoye. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa chama cha Amani National Congress, sina mengi. Juhudi yangu ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba tunamletea mtu wa Matungu, tunamletea mtu ambaye mnaamini katika sera zake. Kwa hivyo mimi nitachukua fursa hii nikuambia kwamba nyote mje katika debe moja ambayo ni debe ya Peter, Oscar na Blimbo. Asanteni. Asante. Asante kabisa. Mimi nitaongea kwanza kama senator wa county ya Kakamega. Unajua vizuri sana tuko na by election hapa Matungu. Lakini hata kama by election inaendelea, ni jukumu langu kama senator kuhakikisha nimetunza rasilimali ya Kakamega County. Nimesikia kuna watu kwa hii county wanatumia rasilimali za Kakamega County government kuja ku campaign hapa Matungu. Tumesikia juzi governor wa county Kakamega akikuja hapa na maaskari wa county government, akitumia ward administrators, akitumia village elders kujaribu kukampenia candidate ODM. We want to remind Oparanya that Kakamega county government resources sio resources za ODM. Na mimi akiendelea hivyo, nitapeleka mswada katika senate tufanye audit na mfanya kazi yoyote wa serikali, forensic audit. Na weta ndio seconder kwa hiyo maneno. Na mfanya kazi yoyote wa county government ambaye atapatikana hapa Matungu akifanya campaign. Tumeona hata wale maaskari wanakuja na uniform ya askari. Sisi kama mtaleta hao maaskari wa uniform zenyu, pia sisi tutatafuta vijana wetu ambao wako na uniform zetu, wafukuze hao maaskari warudi kazini kule Kakamega na kufanya, wanafanya kazi wasikuje ku campaign kwa sababu kazi yao sio ku campaign. So tumewaonya kabisa msitumie rasilimali za county government kufanya biashara ama campaign hapa. Jambo la pili, tungependa kusema kwamba tunataka wa concentrate because tumebaki na mwaka mmoja. Mheshimiwa Oparanya, wewe ndio ulikuwa chairman wa Sugar Task Force. Ulisema kwamba utafufua Mumias Sugar Company. Sasa hivi umeachana na mambo ya Mumias Sugar Company, unakuja tena kutuletea mtu ambaye alikuwa amesharitaya hapa. So we want to tell you that we are looking at you na tumekuweka man kwamba hatutaruhusu uache ile kazi ambayo tulikupatia ufanye. Ukuje utudanganye hapa Matungu. Otherwise we are solidly behind our two leaders. That is Mheshimiwa Musalia Mudavadi and Weta. Hao ndio viongozi wetu na sisi Waluya wote tuko nyuma yao. Chenye wanasema ndio sisi tunafuata. Na leo wamesema kwamba kule Kabuchai we are supporting majimbo. Sisi wote kama viongozi wa mkoa wa Magharibi tuta support majimbo kule Kabuchai. Leo wamesema wana support Peter, Oscar na Bulindo hapa Matungu. Sisi sote hatuna budi bali kusupport Peter, Oscar na Bulindo. Watu wa Zulu Matongo, hamjambo? Hamjambo tena. Hamjambo. Mimi naitwa Mheshimiwa Alfred Agoi. Songa hivi kidogo. Mimi ni mbunge wa Musalia Mudavadi. Mheshimiwa, naona ingana namna hii mimi najiunga yeye. Mimi nimekuja hapa kupongeza rafiki yangu Peter. Peter, Oscar na Bulindo na watu wa Matungu kuchagua kiongozi mzuri. Last time mlipatia kule 10,000. Tunataka wakati huu muongeze zikoe double. Sina bana hiyo? Yeah. Tunataka kuje na ile victory kubwa zaidi. Kwa sababu vile mmesikia Oscar na Bulindo ana jina yake ni jina ya Moses ya Musalia Mudavadi na jina ya Moses Wetangula. Ndio? Na sisi wote nyuma. Na nyinyi mmesikia President Uhuru Kenyatta akiwa kwetu Vihiga Sabatia alisema wakati wa kabila mbili kuongoza umefanya nini? Nini wakati wa kabila nyingine fanya nini? Uwe. Na mimi nikakaa na yeye na hao wazee hawa wawili. Mimi nilikuwa na bahati ya kuruhusiwa kwa karibu. Wakasema tunataka walete mtu mmoja. Na akileta mtu mmoja atapea hao nini?
hii kiti. Mnasikia? Sasa na hiyo kiti itaanzia hapa Matungu na wapi? Kabuchai. Na mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Moses Wetangula, Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa kutuonyesha heshima na kwanza kufanya kazi pamoja. Hiyo ni heshima kubwa muonyesha Waluya kwa sababu Waluya hawajai gawana. Walio napiganga kura hapo Nyanza 95%. Nyinyi mnaletanga shida. Sasa sasa hivi mmekubaliana hivi mnatupatia kiongozi mmoja na sisi tutaenda State House. Namna hivyo? Na wale wanapiga kelele huko wanasema waliambiwa wamekula ngapi? Hawa ndugu zetu Tanga Tanga. Mzee Moi Nyerenda alikula 12 years. Alikula 12 years while president. Akakula 24 kama president. Huyo kijana ndugu yangu amekula 10 kama vice president. Hiyo ni miaka 49 out of 57 years. Unaelewa? Na hapa Nyanza sisi tumewasaidia 20 years. Musalia amemsaidia, Weta amemsaidia 20 years. Na alisema hapo alikuwa risasi ya mwisho, leo risasi tukamaliza, si ndio? Sasa njia ya kuonyesha wanaume wakati umefika wakileta kandidati yao hapa wapate zero. Sio na hivyo Tanga Tanga ipate zero, zero ODM ipate zero, apeleke wewe Peter Oscar na Bulindo apate kura zote. Sio na hivyo wakati wanakubaliana na mimi. Mungu awabariki. Wacha nilete mama kidogo. Watu wa Matungu hamjambo. Hamjambo tena. Hamjambo. Mimi ni mama County Bungoma, mama Kati ni Wambilianga, niko hapa kwa sababu ya hawa wanaume wawili mnaona hapa. Wametushikilia kama wanachama wa Ford Kenya na ANC. Tuko hapa kwa sababu ya Oscar na Bulindo. Na ningependa kuambia watu wa Matungu wote, kura zote zikawanywe, tafadhali tupige kura kwa nani? Oscar na Bulindo. Kwa nani? Oscar. Wangapi ni wa Oscar hapa? Oscar. Mkono, mkono, mkono. Asante sana. Thank you. Wapi kijana mjumbe? Okay. Mheshimiwa sasa kwa jirani wetu hapa na bana. Asante sana. Kwanza kabisa watu wa Matungu narudishia asante kubwa sana kwa kutokeza kwa wingi kwa hapa kuona kijana yetu akileta stakabadhi zake kwa returning officer. Amekubaliwa sasa za official candidate. Na kuwapo leo Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Senator Weta ni dhihirisho tosha kwamba sasa sisi watu wa mkoa huu tunatembea pamoja. Na pia tunasema Bulukendo Rwanzire. Bulukendo Rwanzire. Nasikizana? Safari yetu imeanza. Na tukiendelea hivi hivi tutaingia State House. Sina mengi ya kusema, kusema tu kwamba sisi watu wa mpaka na Mbale na Busia wote sala zao zote kwa Peter Oscar na Mlindo. Nasikizana? Basi namuomba kwamba tukiendelea tuwe na kampeni ya amani, lakini kampeni yeye mwenyewe anatumia neno high octane yenye nguvu, yenye upendo, na watu hao mstari mbele, watu wetu tutashinda. Tutashinda au tutashinda? Tutashinda. Tutashinda au tutashinda? Asante sana, sina mengi ya kusema. Naitwa Sakwa Bunyasi, mjumbe nambari. Mimi ndio ya kwanza nataka kushukuru IBC maana imeklia mtoto wa dada yangu. Sasa tuko sure ya kwamba jina yake itakuwa kwa ballot, na mimi niko na uhakika ya kwamba tembea na yeye pamoja, na yeye ndio atakuwa mbunge ambaye atachukua nafasi ya shemeji yangu Delet Murunga. Mimi napigia asante sana party leader wa Ford Kenya. Yeye amekuja, amekuwa na yeye kapichai, na pia ametusindikiza hapa, na amesema yeye atasimamisha candidate hapa, na anaunga candidate wetu Peter Oscar na Bulindo mkono kama chama cha Ford Kenya. Na mimi nilieleza yeye mara mingi, yeye ndio kiongozi wa Ford Kenya. Hawa wa mburutenge wengine wa mnasikia wanazunguka huku na huku, shetani ashindwe. Kwa hivyo mimi niko hapa na nawaomba, huyu candidate wetu ni candidate wa Luhya Unit, anaenda kuonyesha ya kwamba Waluhya tumeamua kuongea kwa sauti moja, na tunatafuta urais, na tutaki kudharauliwa, tutaki kubeba watu kwa mabega, ikupwese kawanga siapaka
police station. Sawa sawa. Oscar Peter na Mulindo na kuombea baraka kama mjomba, najua ya kwamba wananchi hawata kusahau. Asanteni. Oparanya amesikia vile mmesema, aache kuleta mtu wa old.com, si ndio? Haya, Your Excellency, incoming President Kofia Hallelujah na Kenya mzima. Unaona vile nimekufaa? Unaona vile nimefaa? This is for Kenya kabisa, hata kuniona hata kwa roho mimi ni for Kenya. Nimekuja kwa sababu kwa hao wazee wawili ambao wameanza kuleta Waluhya pamoja. That is right. Na kwa hivyo sisi kama wafuasi wa hawa mheshimiwa Weta, mheshimiwa Wycliffe Muzalia, we want to go forward. Hii mambo ingine unasikia wamelicheka ya kutosha jameni. I've come all the way from Kitale. Nitoka saa 12 asubuhi. Huja ni shiriki na nyinyi kupeleka karatasi za ndugu yetu, picha ambayo tumepeleka. Kabuchai nimesema tumefanya hivyo hivyo. Ndugu yangu mheshimiwa Mudavadi, call him MM. Nakushukuru sana mheshimiwa Weta, nakushukuru kwa sababu watu wote Kenya mzima, si hata Western Kenya, Kenya mzima tumwangalia nyinyi. You have to take the leadership. Naona nianza na hii mwanzo ndio sasa the beginning of the unity of watu wetu wa kwanza wa Western. Wajua Western tuko na makabila mengi, si ndio hivyo? So kwa hivyo I want us to move together. Na mimi count on me. Mheshimiwa, count on me. I can see mimi ni for Kenya damu, lakini kwa sababu nataka kuleta umoja wa Waluhya nikasema lazima nije hapa mwenyewe nishuhudie. Na kwa hivyo this is the beginning of our unity. Don't let us down. Asanteni sana. Haya, sasa candidate mwenyewe mwana harusi Peter Oscar na Bulindo. Na yuko na mke wake. Asante daktari. Yes. Asante sana. Nachukua nafasi hii. Songa hivi. Kuangazia siku ya leo. Sawa. Siku ya leo ni siku kubwa sana katika leo ni siku kubwa katika siasa ya Matungu constituency. Ni kwa sababu leo IEBC imenipa kibali cha kuomba kura kwa watu wa Matungu. Nachukua fursa hii kuwapigia IEBC asante kwa kazi nzuri. Pili, narudisha shukrani kwa party leader wa ANC Honorable Musalia Mudavadi. Shukrani pia ni kwa party leader wa Ford Kenya Honorable Moses Wetangula. Pia shukrani yangu na kwa ANC, chama cha ANC, chama cha Ford Kenya na wana Watungu wote kwa ujumla kwa kuniunga mkono kwa dhati sana mpaka wakati huu. Na kwa leo safari ya kutafuta kiti cha ubunge cha Matungu imeanza rasmi. Na mimi nawahakikishia kwamba niko tayari kwa campaign na niko tayari kwa kazi ya Matungu. Kwa hivyo watu wa Matungu wakinipa ruhusa, wawe shua kwamba wako na mtu ambaye ako na confidence ya kufanya kazi. Kwa hivyo viongozi vile wamesema, sitarudia hayo maneno, bali nitawaomba watu wa Matungu wasimame na mimi, wasije wakatuletea aibu kwa Luhya Nation. Tutasimama imara kuonyesha Kenya nzima kwamba Waluhya wako pamoja na tutafanya kazi pamoja tukijitayarisha kuongoza nchi ya Kenya. Asante. Asante.
una nguvu. Ah, kabla sijamaliza. Kuna mtu ambaye huwa ananisupport. Supporter number 1, voter number 1 wangu yuko hapa. Kabla sijamaliza lazima ni introduce. Kono. Ninashukuru sana kwa siku ya leo. Ninashukuru sana viongozi wawili kwa sababu wao wasababisha tukafika hapa. Wao ndio waliamua kwamba katika hapa. Na tunapoanza hii safari ya kutafuta kitu cha Matundu, naomba wananchi wa Matundu, wacha tujumuike pamoja, tuonyeshe upendo, tuonyeshe umoja katika Luhya Nation. Hii safari ndio inaanzisha Mlembe Nation jinsi walivyosema. Wacha tuje pamoja na tusaidiane. Asanteni sana. Asante sana. Mambo mawili ya mwisho ni kwamba ninawaomba kura wana Matungu wote. Natumai watanipa kura yote. Nataka kwenda bunge na over 80% ndio nikuwe na nguvu kule. Jambo la pili, tukitoka hapa tunaenda kuongea na watu wa Matungu katika eneo ya Halaba Msamba. Tukitoka pale tutakuwa na road show mpaka moja kwa moja mpaka Indangalasia ambapo tutakutana pia na wananchi wa huko. Kwa hivyo nawaomba tupate ratiba hiyo, na kwa sababu ya muda hatutakuwa na stopover mingi. Tutakuwa na hizo sehemu mbili ambazo tutasimama kusalimia wananchi na kuwaomba kura. Kwanza, hiyo tengeneze hizi, nasema nini, niacha tu hizi.